Mheshimiwa Dr. Catherine Kanute Joachim, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake. Okay, asante Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa ninaomba swali langu namba 224 nipate majibu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Daktari Catherine Kanute Joachim kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na changamoto za uchafuzi wa taka za plastiki na athari zake, serikali ilipiga marufuku uingizaji nchini, uzalishaji, usambazaji, uhifadhi, usafirishaji nje ya nchi na matumizi ya mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1 Juni 2019. Matokeo ya katazo hilo ni pamoja na kupunguza kwa zaidi ya 95% ya uzalishaji na uingizaji wa mifuko ya plastiki nchini, ambapo imechangia kupunguza kwa uzalishaji wa taka za plastiki katika maeneo mbalimbali nchini, kuongeza kwa kiwango cha uelewa wa wananchi kuhusu madhara ya plastiki kutoka chini ya 40% mwaka 2018 hadi kufikia zaidi ya 85% mwaka 2026. Kupungua kwa takriban 60% ya taka za plastiki katika maeneo ya fukwe za bahari na maziwa, ambapo hatua hii imepunguza hatari kwa viumbe wa majini. Kupungua kwa gharama za kuzibua mitaro ya maji machafu kwa wastani wa 30% mpaka 40%, kwani mifuko ya plastiki ilikuwa chanzo kikuu cha uzibaji wa miundombinu hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako tukufu, ninaomba nitoe rai kwa wananchi kuendelea kuzingatia katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki la mwaka 2019 kwa ajili ya kulinda afya na kuhifadhi mazingira yetu kwa maendeleo endelevu ya kizazi cha sasa na kijacho. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Dr. Catherine Kanute Joachim, swali la nyongeza. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pia napenda kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuainisha mafanikio ambayo yamepatikana katika udhibiti wa taka la plastiki. Mheshimiwa Naibu Spika, nina maswali mawili ya nyongeza ambayo yatajikita katika eneo namba 4 lililosemelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusiana na gharama za kupunguza udhibiti wa taka za plastiki. Swali langu la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa miundombinu ya kukusanyia takataka pamoja na vile vituo vya urejelezaji wa taka za plastiki ni vichache, je, serikali ina mpango gani wa kuongeza miundombinu hii? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, litajikita katika ongezeko la viwanda ambalo tumeona linakwenda sambamba na ongezeko la vifungashio vya plastiki pamoja na chupa ambazo hutumika mara moja. Je, serikali ina mpango gani wa kudhibiti ongezeko hili la vifungashio vinavyotumika mara moja bila kuathiri ukuaji wa viwanda hapa nchini? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu maswali haya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge Catherine Joachim, mbunge anayetokana na jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Tambua kwamba jumuiya ya wazazi, moja ya kipaumbele chake ni kulinda na kuhifadhi mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, maswali yake ya nyongeza naomba niyajibu yote kwa pamoja. Sheria yetu ya mazingira ya sura 191 tulitungia kanuni kifungu kile cha 230 kifungu cha 2F. Kanuni zile ndio zilihusu haya makatazo ya matumizi ya mifuko ya plastiki na hususani vifungashio vya plastiki. Lakini kwa kutambua umuhimu wa sekta za kilimo ambazo zina mahitaji makubwa ya matumizi ya plastiki, vile vile sekta za ujenzi ambazo zina matumizi makubwa ya mahitaji ya plastiki, sekta za vyakula kwa maana ya vifungashio, viwandani kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa mbunge, lakini vile vile sekta za afya pamoja na sekta kwenye usimamizi wa taka.
kanuni zile ambazo tulizitunga chini ya kifungu hicho cha sheria ya 230 ziliweka kuruhusu maeneo haya baadhi ya wazalishaji kupewa kibali kwa ajili ya kuzalisha plastiki hizo kwa matumizi hayo ambayo ni muhimu ndani ya uchumi. Sasa ambacho tumekifanya kama serikali kwenye kanuni zile ambazo tumezitunga, tumeweka pia na wajibu wa wazalishaji wa plastiki hizo, wasafirishaji, wanaohifadhi, wanaosambaza na wanaotumia. Tumewapa wajibu wa kuhakikisha pia wanashiriki kwenye kukusanya na kuteketeza taka hizo ambazo zinakuwa zimetokana na bidhaa ambazo wamehusika nazo. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeendelea kuimarisha pia miundombinu ya ukusanyaji wa taka hizi. Sheria ile ambayo tulitunga, sheria ya mazingira sura 191 imezipa mamlaka za serikali za mitaa jukumu la kusimamia taka ngumu. Kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa pia tunahakikisha pana miundombinu kila mahala kwenye miji yetu, kwenye majiji yetu kwa ajili ya uhifadhi wa taka hizi ngumu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Josephine